Kata WhatsApp anasema barabara. Si huyu mtu amenisumbua jameni? Mutamwambia anipeleke polepole. Eh? Mnataka nikimbize? Ah, bana. Anyway, so nimekujia hiyo barabara yenu. Na sio barabara ya hapa peke yake, tuko pia na barabara ya kule mbele na tuko barabara ingine ambayo kwa sababu najua muliniambia ya kwamba tutengeneze barabara, turahisishe usafiri, ndio muweze kufanya biashara, musukume mazao yenu ifike madukani, kule sokoni. Si namna hiyo? Ndio tuweze kupeleka Embu na Runyenjes na Kenya mbele. Sawa sawa? Vile vile, mimi nimekuja hapa kuwatangazia ya kwamba hapa Runyenjes tunawajengea soko mbili. Tunajenga soko kubwa sana pale Runyenjes, sindio? Na tunajenga soko ingine kule Ugweri. Ama ulisema wapi wewe Karemba? Ugweri. Na soko ingine Karurumo. Hata kumbe ni tatu kwa constituency moja. Kweli nyinyi mmebeba kubeba. Anyway, so nimekujia hiyo kazi. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba nimeona watoto tuko nao. Lakini hao watoto wote tunawasomesha. Lazima watoto wetu wasome. Na ndio sababu tuliajiri walimu 1056 wapya last year. Na mwaka huu tena tumeweka pesa kwa budget ya kuajiri walimu wengine 1020. Kwa sababu tunataka hawa watoto wetu wote wapate nafasi ya kusoma. Na hatutaki mtoto aende shule apate hakuna mwalimu. Tunaelewana jameni? So mimi nimefurahi sana kufika hapa nyumbani. Asanteni sana kwa imani yenu. Na mimi nataka niwahakikishie sisi wote ni team moja. Kutoka huyu SES governor wetu, kupitia huyu Karemba mjumbe wenu, senator wetu hapa ule Mundiki wa kuonekana. Ama anasemekana wa kufanya nini? Tukoonana. Huyo Mundiki na pia hawa viongozi wetu wengine wote wa bunge wote wa Embu County, sisi ni team moja. Tumekubaliana ndugu zangu watu wa Iriari. Si namna hiyo? Otherwise mimi nasema asante sana. Mimi niko hapa na deputy wangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua awasalimie. Si awasalimie? Mlitufanyia mambo mazuri. Mkatuombea Mungu. Mkatupatia kura. Rais kuja kusema asante. Ega. Rais umesema vizuri, watoto wameonekana ni wengi. Tangu tupunguze pombe, mambo ya watoto imeanza kuingia laini. Tudie na bere. Tudie na bere. Tuangabize hii pombe ilikuwa mbaya. Akina mama mko sawa sasa? Wazee wamerudi kwa boma. Waendelee kukaa kwa boma ama warudi kwa pombe. Asanteni sana watu wa Embu, Mungu awabariki.
niambia pengine ningetoa zaidi. Lakini kwa sababu hajaniambia, hiyo milioni moja ukikwama, utume huyu karemba niletee maneno. Si ndio? Lakini mimi nataka tukubaliane wakulima kama ni wa maziwa wapate haki yao. Wakulima wa chai wapate haki yao. Wakulima ya kahawa pia tuwashughulikie. Tuondoe mabroka huko katikati ndio pesa nyingi iende kwa wakulima. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja jameni? So kwa sababu ni, bado niko na shughuli mingi. Hapa tuko na governor wetu, si mpigieni makofi jameni. Huyu karemba wenu, you want to say something karemba ama huyu karemba si yako chonjo? Simama hapo kwa gari yangu, fungua hapo kidogo, usimame hapo juu, usalimie hao watu wako. Chukua mic. Sana kwa niaba ya hawa watu. Hapa ndipo mimi nilizaliwa, na hii mrandi ya maji hii ilianzishwa over 20 years ago, alafu ikakwama. Wewe ndio rais ambaye amekuja kukuamua shida yetu ya maji. Na sijui kama mmefurahia. Mmefurahia? Mheshimiwa Rais, ile damu ambayo unapanga kutujengea hapa tu haingeweza kusaidia hawa watu, kwa sababu kidogo wako juu ya hiyo damu. Sasa ile maji inakuja kuwasaidia kulima, ni hii sasa umewaletea, ni kama umewapanga nitondoe mbele ndoe. Na mokori no boga roga mbele ndoe. Asanteni sana, tuko pamoja, tukutane sasa Iriare tufanye hiyo kazi nyingine. Asante. Wananchi wa Gatumbe hamjambo. Ngethi ya isi ya rerare. Asanti sana. Bwana asifiwe. Mumefurahi? Tangu inchi iundwe, president amewahi kanyanga hapa Gatumbe? Si ni wa kwanza? Hata kieni north mumesikia president amefika hapa. Ebu pigieni mheshimiwa William Ruto. Your Excellency, I want to thank you kwa sababu ya kuchukua nafasi kuja hapa kushikilia hawa wananchi. Ni wananchi wanakupenda sana. Na ndo Gatumbe nilikuwa nasikia watu wakisema, oh mheshimiwa rais labda umesikia, oh sijui ground imebadilika. Kapmoya umwava. Mumetoka hapa? Ebu onyesheni mheshimiwa William Ruto mko na yeye. Asanti sana mheshimiwa William Ruto. Nataka kukushukuru sana sana kwa sababu unatujengea soko mbili kubwa huku Embu. Soko ya kwanza ni ile ya Embu Town ambaye nilikuja nikakuonyesha design.